wakati najiuliza hivi ni kwa nini na kivipi yanatokea hata yale pia. Ni kweli macho yameumbwa kuona. Kutazama yale yatokea ya mbele ya paji la nyuso zetu. Je, fimbo ya kipofu kuna mwenye kujua matumizi yake? La hasha, yale ndio macho yake. Ni kumbukumbu zangu. Mimi sio ndugu yako. Hey. Wala hatuna ukoo kabisa. Inaelekea alivyozaliwa hakuwa kipofu. Usijifanye uone. Nitakuachia hivyo hivyo kizito kizito. Samahani. Bana wewe. Toka unachuna langu. Nalikulia. Jaribu kwamba uone. Wewe, jaangalia na kwambia ndani wewe. Mimi sio kunichezea. Ndio kunipanda kichwani. Nimetoka huko. Vijiji vya mbali huko. Ile swala kwa pango limeshindika. Basi, nikikugonga madeni ndugu yangu. Leo utanitakia mwenye mimba ni nani? Lazima wewe Sulako unachukulia mimi tofauti. Nyama sio nyama mtu. Jili si jili. Ni sura itakuwa vizuri. Nakukumbuka japo sikuoni. Sauti yako naisikia. Natamani nikuone pia. Haiwezekani. Haiwezekani. Natamani nikuone. Natamani siku nione.